الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ما بعد نجليا تفسير سورة الحج. Tulisimama katika aya 25. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. هذه شاطر شيء مريضة. تتزامن آية نفوتية. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر البيت للطائفين والقائمين والركع السجود. طيب، آيات رسوم إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله. aya hii tumesema wale ambao waliokufuru, innal ladhina kafaru, hakika wale ambao waliokufuru, na mfumo wake ikiwa fi'il madhi, kitendo cha kale kishapita, wasaddu an sabilillah. Lakini hapa imekuja mfumo wa fi'il mudhari, wayasudduna, na wamo katika kunini, wamo katika kuzuilia watu katika njia ya Allah. Wanazuia watu wasifanye ibada zao, wanazuia kila njia kunini, kutaka Uislamu usiendelee. Mfumo kwamba yasuduna wako katika daima, ile kufuru wamekufuru kabla, lakini athari ya kukufuru inaendelea katika vitendo vyao sasa. Wayasuduna an sabilillah, na alipotaja an sabilillah kaongezea hapo nini, wal masjid haram. na kusudio wao al-atf hapa mambo yote mawili, yasuduna wanazuilia watu an sabilillahi wayasuduna an al-masjid haram. Na hii ilipotokezea kama tulivyoeleza jana, wakati wa mwaka 6 wa hijri, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliponuia kwenda kufanya umra, wakazuiliwa kabla hajaingia Makka kutoka Madina, wakazuiliwa katika eneo la Hudaybiyah, sio mbali na Makka. Wasuduna an sabilillah, mpaka wakarejeshwa ili waje kufanya mwakani badala ya mwaka huu, wafanye kadhaa mwakani, mwaka 7 hijri. Na hapa kawapo na treaty, makubaliano fulani hatuizungumzi leo, lakini tunasema kwamba kila mbinu na kila njia walifanya katika kuwazuilia watu katika njia ya Allah, bali hata fi masjid haram. Na hii kuwepo kwa kauli wal masjid haram, kutiwa kuongezewa fi sabilillah, kwa hiyo masjid haram pia katika sabilillah, kuwazuia watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Lakini masjid haramu jambo kubwa sana. Vipi unaweza kuwazuia watu katika jengo lao takatifu alijalia Mwenyezi Mungu ndio kibla, alijalia watu wanakwenda kuhiji kila mwaka baada patukufu hapa, wazuilia watu kama kwamba ilikuwa inakurubisha aya inayofuatia, wa bawa'na li Ibrahima makana albayt. Tutakuja kuelezea baadaye, lakini ni kwamba ilikuwa naanza kurubisha mambo ya nini, mambo ya Bait al-Haram na mambo yenye kuhusu eneo hili takatifu. Wayasuduna an sabilillahi wal masjid al-haram. Akaelezea kuhusu masjid al-haram alladhi ja'alnahu linnasi, hapa pahala patukufu, msikiti mtukufu
msikiti mtakatifu alladhi ambao ja'alnahu tumeufanya linnasi kwa ajili ya watu sawaan ili watu wote wawe sawa sawa, hakuna aliyekuwa bora, huyu bora kuliko huyu. Alladhi ja'alnahu linnasi sawaan, akataja aina mbili ni sawa sawa kwa wepi na wepi. Sawaan lil'akifi, sawaan al'akifu fihi walbad, ni sasa kwa watu wote, kwa wakao eneo hilo, wakao humu wanaokaa akif fihi, yani wenyeji wa pale, au albad, au wale ambao wanaotoka sehemu za jangwani, watu wa nje wanakuja pale, kwa wenyeji au kwa wageni. Sawa fihi, eneo hili la Mwenyezi Mungu, eneo takatifu, hakuna kwamba huyu ni bora kuliko huyu, watu wote ni sawa. Na katika hikma kubwa ya kwamba watu wote wavae vitambaa vyeupe tu basi waende pale, hakuna milionea tajiri wala hakuna fakiri, hakuna mwenye elimu profesa wala hakuna mtu asiyesoma, wote sawa sawa wanapokuwa katika eneo hili. Udhalilifu tu mbele ya Mwenyezi Mungu basi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kataka watu wawe sawa, ikiwa al-akif, ikiwa al-bad, ikiwa mwenyeji, ikiwa mgeni. Al-badi walikuwa kuja min al-badi, wanatoka katika sehemu za jangwani huko wanakuja kusali, au wanatoka pale popote ulimwenguni. Sasa hapa ikaja pointi sawaan al-akifu fihi wal-bad. Utaona kwamba kwanza watu wanapoingia Kaaba kule wanaweka mabusati yao, misala yao, ndio wanazuia nafasi, wana reserve kwa ajili ya wenzao, au kishatandika akaweka kikoba chake pale, yani ndio mtu asikae hapa, anakwenda zake kula huko, anaanza kupumzika, anakwenda popote pale masaa 3 2 8, anarudi ajua pale pake wako pale kisha reserve. Hakuna. Aya hii dalili ya kuonesha hapa Mwenyezi Mungu kaweka pale hapa watu wote wana haki, alikuwa mwenyeji alikuwa mgeni, sawaan, wote sawa sawa. Akiwa nini sawaan al-akifu fihi, sawa sawa na yule albad anayetoka nje na alikuwa mwenyeji. Na hapa kauli hii taban inasababisha wale watu ambao wana reserve pahala wakawekea wenzao, mtu toka kaingia katandika pale, basi sasa hapa ndo misiondoki tena, anakaa siku 4 5 6 pale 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 pake kapazuia. Watu wanakuja, mtu anahangaika aende huko, hakuna nafasi, ndio kila mmoja kaweka reserve, na hili jambo baya nakatazwa. Bali walikwenda mbali zaidi kwa kusema hata majumba yake ya Makka pale yasikodishwe wala siuze wala kununuliwa, bali iwe free kwa watu wote waje eneo takatifu hili, eneo la Mwenyezi Mungu. Anataka watu wote wakutane kwa wao wanakubaliana. Palitokezea mjadala na munadhara, malumbano baina Imam Shafi'i, Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, apambana na Ishaq ibn Ibrahim al-Hanbali. Ishaq ibn Ibrahim al-Hanbali au Ishaq ibn Rahawayh, na asli ya Faris. Naam, walipambana kwa kusema, anasema Imam Shafi kwamba la, eneo hili kulikuwa masala hii sawaan al-akifu fihi wal-bad, yani watu wote wana haki eneo hili, hakuna kukodishwa, hakuna kuuzwa, hakuna kununuliwa. Kwa hivyo Imam Shafi akasema la, wanaweza watu wakajenga nyumba zao wakakodisha, na kama ilivyo eneo lolote lile. Ikawa huyu hoja yake kwamba hapa pahala Mwenyezi Mungu kasema sawaan al-akifu fihi wal-bad,
huyu Ishaq ibn Rahawi al-Hanbali. Na Imam Shafi anasema kwamba hapa palifunguliwa sulh, wakaingia watu kwa sulh. Kwa hivyo Durha na nyumba zake mtu kwa makajenga ishakuwa makinun lahu, makan na makin. Unaposema kwamba hili jengo eneo hili liko tupu na ardhi, mtu akishaanza kujenga ishakuwa haki yake. Na aliposema hoja yake kwamba sawaan fihi, kwa hivyo Hanbali ibn Rahawi pointi yake ni kwamba hapa ni pahala pa free kabisa, pahala pa Mwenyezi Mungu. Hapa hakuna kujenga nyumba ukasema yako ukakodisha ukatafuta kufanyia biashara. Lakini kama alivyosema katika Qur'ani Allah, hoja Imam Shafi'i kwamba katika sura Al-Hashr aya 8 Allah alikuwa akitaja watu muhajirina waliokwenda Madina, lilfuqara almuhajirina, kwa wale mafakiri wa muhajiri, alladhina ukhriju, wale waliotolewa na kufukuzwa, min diyarihim. Sasa kauli hii kutokana na nyumba zao, ina maana nyumba zao wenyewe min diyarihim walikuwa wanazimiliki, kwa hivyo wanaweza kuuza na kununua na kukodisha ardhi zao. Alladhina lilfuqara almuhajirina alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, wakatoa na mali zao, yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe kataja katika aya diyarihim, halafu isitoshe katika kauli waliochukua watu kwamba kweli wana haki zao za kufanya popote vile. Walipokwenda umra Madina, Maka, Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wakamuuliza, ya Rasulullah, utafikia wapi? Utafikia wapi? Na wako Maka, sio wako Madina, lakini sasa kila Maka wanamuuliza masahaba, utafikia wapi? Akasema nini? Akasema, وهل ترك لنا عقيل ابن أبي طالب، نقول علي بن أبي طالب، وهل ترك لنا عقيل من رباع أو دور؟ وعقيل ametuwekea chochote, hata chumba au nyumba ya kuweza kufikia? Kaziuza zote kaziuza zote. Huyo Aqili katika urithi wao, tunajua ahli Abi Talib katuwekea kitu. Yani hii hoja kwamba nini, kwamba Mtume sasa hajapinga kwa kiuza, lakini pinga kwamba hajatuachia kwa sababu kauza. Lakini ingekuwa kwamba kauza na Mtume sasa aka comment juu ya jambo hili kuhusu sheria yake kwamba inawezekana kuuzwa au kutokuweza kuuzwa. Kwa hivyo sawaan hapa inaonyesha maana kwamba nini, watu wote wanapokuwa pale hakuna kutakabar, watu wote sawa, pahala pa free. Basi anaendelea wenyewe katika Kaaba tu around pale na ndani ya msikiti, ama nje ya Kaaba watu wako free, wanaweza kujenga, kuuza, kununua hizo zao. Na kipande kilichobakia katika aya inasema nini? waman yurid fihi biilhadin bidhulmin nudhiqhu min adhabin alim. Waman yurid, na yoyote atakaye nini, atakayetaka. Man yurid, na anayetaka au atakayetaka nini, fihi, ndani yake eneo hili. Man yurid biilhadin bidhulmin, akitaka kufanya jambo la upotofu humo, fihi, humo kwa dhulma, bidhulmin,
Allah anasema nudhiqhu, tutamwonjesha. Nudhiqhu, tutamwonjesha min adhabin alim, katika adhabu chungu kabisa tutamwonjesha. Waman yurid fihi biilhadin, anayetaka kufanya maovu yote ndani. Biilhad almail an alhaq wa dhulm. Ilhad inakuja maana ashirk billah, inakuja maana alkufr, inakuja maana shamil kwa kila maasi yanayotendeka, yote yanaingia biilhadi. Ikawa nini? Kufanya bidhulm, kwa njia dhulma. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anasema waman yurid, man yurid fihi, anayetaka kufanya ndani ya eneo hili tukufu, eneo takatifu, eneo takatifu, anataka kufanya biilhadi bidhulm, anataka kufanya maovu yote yale ya kila aina, anataja bimaana biilhadi bidhulm. Kwa hivyo hapa inakuwa hawa watapata adabu. Wakasema ilipotokezea ikhtilafu qawli wa man yurid fihi, je, atakayetenda au man hamma fihi, hata kufikiria kufanya jambo hata sifanye? Akasema naam, man yurid hapa anayetaka kufanya, ina maana hata kuanzia kutafakar mpaka kutenda kitendo chenyewe. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amepatakasa hapa pahala. Allah subhanahu wa ta'ala alipofanya hapa pahala Baitillah, amepafanya pahala patakatifu, na ujira wake, malipo yake makubwa katika ibada tunazofanya. Kwa sababu mahali hapa pahala, ndio kama tulivyosema, msikiti huu wa Baitul Haram umejengwa bimuradillah, kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu alivyotaka. Lakini misikiti yote mingine imejengwa min mu'minina bibiradi almu'minin, kwa kutaka wao, kwa malengo yao, lakini nyumba ni Allah. Kwa hivyo hii ina ubora kuliko nyumba nyingine, kwa ndio ikawa ndio kibla chao. Mjengwa bimuradillah, alijenga Allah bimuradillah mwenyewe. Kwa hivyo hapa pahala pana utakatifu wake maalum. Na kama ulipopewa hasanati zaidi kuliko sehemu nyinginezo pahala patakatifu, Mwenyezi Mungu amejalia shay'an min al-uqubat, kitu ambacho katika nini cha malipo mabaya na adhabu kwa yoyote mwenye kufanya kuvunja hurmat hadha al-makan, utukufu wa hapa pahala. Hata ikawa nini, hii ni pahala special tofauti na sehemu zote nyingine, kwamba hata ile kufikiria manhamma, kwa kufikiria mtu kwamba afanye jambo baya. Sisi tunajua kuna hadithi inasema nini, qala inna Allah afa li ummati, Rasul sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amewasamehe umma wangu, amma hadathat bihi nafsaha, kwa kile anachokifikiria katika nafsi zao, lakini alafu asija katenda. Hamma basi bihadha shay, kufikiria tu, lakini alafu kasema hili jambo baya sifanyi. Basi hapa ikiwa kafikiria, basi ishaingia katika ukuba ya kupata mtu malipo yake kwa lile baya alikusudia. Lakini kwa ilivyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amesema popote pale vingine, afa an ummati, kasamehe li ummati, afa li ummati amma hadathat bihi nafsaha, chote kaza kufikiria jambo baya kulifanya, ma lam tatakallam, ikiwa hajalisema wala hajalifanya, basi haisabiwi. Lakini Maka, katika Maka hapa sehemu tukufu, akifikiria jambo anaingia katika makosa.
Na hata ukitizama kuna man hamma, kama anasema Mtume sasa wanavyofikiria, kama hadithi ya Abdullah ibn Abbas muttafaqun alayh Bukhari na Muslim, hadithi nasema inna Allah kataba alhasanat wasayiat, Allah ameandika hasanat na sayiat, thumma bayyana dhalik, akabainisha kwa wazi kabisa yapi mema yapi mabaya. Faman hamma bihasanatin, yule atakayefikiria tu kufanya jambo jema, falam ya'malha, alafu mtu huyo asilifanye jambo hili jema, katabaha Allahu lahu indahu hasanatun kamila, Mwenyezi Mungu anamwandikia jema kamili. Kalifikiria hajalifanya, hamma bi, katika njia akilini tu basi, hajafanya kishaandikiwa hasan, kataba Allah indahu hasana kamila. Fa in huwa hamma biha faamilaha, na pindipo ile jambo alilofikiria jema akalifanya, basi Mwenyezi Mungu kataba Allah lahu indahu 10 hasanat, umwandikia hasanat 10 ila 700 ila 700 ضعف mara 700 ila adhaf kathira, haikupindukia 700 pia, adhaf kathira. Lakini sasa kinyume chake, waman hamma bisayyi'ah, alayka ataitia katika kalifikiria tu kwamba mimi nitafanya jambo hili baya, jambo ovu, man hamma bisayyi'ah falam ya'malha, halafu kisha akarealize sitaki kumwasi Mwenyezi Mungu, asilifanye jambo lile, katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamila. Alifikiria jambo jema hajalifanya, kaandikiwa hasana. Alifikiria jambo jema akalifanya, basi anapata bi10 marat au 700 ila au akthar min 700. Sasa jambo baya kwa upande wa pili, kalifikiria tu kufanya halafu silifanye, walam ya'malha, kataba Allahu lahu indahu hasana. Umeona baya ukalikataa kulifanya, basi nakuandikia jema. Subhanallah, tazama rehema za Mwenyezi Mungu na fadhila zake, awandikia hasana kamila. Fa in huwa hamma biha faamilaha, kalifikiria na akalitenda, basi kataba Allahu lahu sayi'atan wahida, wapi hasana 10 bi10 amthaliha ila 700 dha'af ila adhaf kathira. Lakini ili moja basi moja kwa moja, ilivyo kama unapewa nyingi na ukupe maasi mengi, la, Mwenyezi Mungu kwa rehema zake nampa ile kosa moja. Sasa kuna ihtimam hamma biha, na kuto kwa nini kufanya anaifanya jambo. Ukitizama kuna aya katika surati An-Naml inasema nini mwisho huko, man jaa, sio man hamma, man jaa bil hasana, atakayekuja naye kafanya jema, man jaa bil hasanati falahu khairun minha, atapata thawabu zaidi kuliko vile kufanya. Wa hum min faz'i yawma idhin aminun, na wao wenye kupenda kufanya mema, basi vile vitisho vyote vya siku hiyo watakuwa katika amani, hawa watakuwa katika amani. Waman jaa bisayyi'ah, na atakayekuja akafanya uovu, jua uovu, fakubbat wujuhum fi an-nar, tachukuliwa kwa nyuso zao tumbukizwe nini, katika moto. Allah anasema hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun, nafikiri mtalipwa nini isipokuwa yale mlikuwa mkiyafanya. Hii ni katika surati An-Naml, lakini ukitizama pia katika surati Al-Qasas, baada ya An-Naml inakuja baadaye mbele Qasas, anasema nini mwisho tena, man jaa bil hasanati, atakayekuja man jaa bil hasana, sio man hamma. Ile hadithi ya mwanzo ni yule ambaye ataifikiria. Man jaa bil hasanati falahu khairun minha, atapata khair. Repeat maana lakini maneno yanabadilika kidogo. Man jaa bis sayyi'ah
atakuja na ovu, fala yujza alladhina amilu sayiat, basi hawalipi wale wenye kufanya maovu, illa ma kanu ya'malun, isipokuwa yale walikuwa wakiyafanya. Kwa hivyo kwa ufupi, hapa Makka hukmuha khas, hukumu yake ni special kwa kule, kwani hapa ni eneo patakatifu. Na wengine wakasema hichi kipande kilichotaja waman yurid ni yule ile inaingia maana hamma fafaal, kalifikiria kufanya alafu akakitenda. Hapo inakuwa nini? Man hamma fayafal, huyo ndo moja kwa moja anaingia katika nini? Kuonjeshwa adhabu alim, adhabu chungu iliyotajwa hapo. Inshallah tutasimama hapa, tutaendelea aya inayofuatia darasa ijayo. Hadha, Allahu a'lam.